Waswahili na kuiteni hapa kuna habari kuhusiana na huyu dada ambaye anaitwa Menta Cherry. Huyu dada bwana huko mitandaoni amekuwa akitoa ushauri kwa watu ambao wanaishi na VVU. Yeye anawaita wa VU. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba yeye mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Sasa bwana siku kadhaa nyuma aliweza kutoa code kwa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Akatoa kwamba ili uweze kumtambua mpenzi wako kama ana virusi vya ukimwi unaweza kutazama nyayo zake na kuangalia kama ana vidoti vyeusi, basi huyo jamaa ama huyo mdada atakuwa anaishi na virusi vya ukimwi. Sasa serikali kaingilia kati hili jambo na kusema kwamba amefanya jambo ambalo sio sahihi, kwa sababu huwezi kumtambua mtu kwa kumuona. Ni mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi hauwezi kumtambua kwa kumtazama ama kwa kuona features fulani na nini. Huo ni kama unyanyapaaji. Sasa leo bwana Menta Cherry ameweza kuomba radhi kwa serikali na Wizara ya Afya kwa kile ambacho alichokizungumza. Tumsikilize hapa. Kukanya sana amigo, watu wa Mungu. Huyo amigo leo hii ndio mimi. Niko hapa mbele yenu Watanzania wenzangu, lakini pia Wizara ya Afya kuomba radhi kwa content niliyoifanya na kusema kwamba unaweza kumtambua mviu kwa kuangalia vidoti kwenye miguu yake, kwenye nyayo za miguu. Ninaomba sana radhi. Sina cha kujitetea, nimekosea, ninaomba msamaha. Poleni Watanzania wenzangu kwa kuwapa taharuki, na wengine mmesema nimesababisha hata mahusiano yenu yamevunjika, naombeni mnisamehe sana. Unaweza kumtambua mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kwenda kupima naye afya na sio kuangalia vidoti kwenye nyayo za miguu. Ni kweli nimekosea, na nimekosea kutoa kodi ambayo iko kwenye miguu yangu na kudhani ni kila mviu anayo. Ninaomba radhi, nawapenda sana, stay safe. Yes bana, haya ndio maneno ya Menta Cherry ambaye ameomba radhi kwa Wizara ya Afya kwa kuzungumza kile ambacho alichokizungumza mwanzoni, kwamba yeye alizani kwamba kwa vile ambavyo alivyo yeye katika miguu yake kuna visigino huko kuona kwamba ana vidoti vyeusi, basi kila mviu basi atakuwa navyo hivyo, akatoa code. Sasa hiyo bwana kwa upande mmoja ama mwingine serikali kupitia Wizara ya Afya wameweza kuona kwamba hilo ni kama unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji ama unyanyapaaji wa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Bana Menta Cherry ameweza kuwa one of the activists ambao wana support sana kuwashawishi watu kutumia madawa ya kupunguza ama kufubaza virusi vya ukimwi, na ni kitu kikubwa sana ambacho wanakifanya, na to be honest mnyongeni haki yake mpeni. Katika hilo ambalo alizungumza kuhusiana na zile code kuhusiana na watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, unaweza kuwatambuaje na nini, amekosea, lakini kuna mengi mazuri ambayo Menta Cherry huwa anafanya, ikiwemo mojawapo ni kuhakikisha kwamba anawatia moyo watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi na kuwatia moyo waendelee kutumia dawa zile za kufubaza. Na pia vile vile hivi karibuni kumekuwa na maneno ambayo yalizungumzwa kwamba madawa yatakuwa nauzwa, yale zile dawa za HIV zitakuwa ARV manake zitakuwa zinauzwa, lakini yeye alikuja akazungumza kwamba dawa zipo jamani, na dawa ziko for free kama kawaida, so waviu waendelee kwenda kwa ajili ya kujipatia hizo dawa na wazitumie. Kwa sababu kutumia zile dawa kwa wakati zinasaidia sana kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na kuna maneno yake kidogo nitawekeni hapo nyuma kwamba hapo mbele kwamba watu ambao wanatumia vizuri madawa yale, dawa zile za kufubaza ARV, wana asilimia kubwa kutoambukiza watu ambao hawana HIV. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia hizi dawa jamani. Itakusaidia kwenda kuishi kwa amani, kuishi kwa muda mrefu, lakini pia vile vile utawakinga wale ambao unawapenda, na pia unaweza ukapata mtoto na ukaishi vizuri. Tumsikilize kidogo Menta Cherry hapo anazungumza nini. Uhawayuni. Hebu tusome comment ya David Warioba. Anasema ila inataka moyo sana dada Cherry kuishi na mtu mwenye HIV, labda kama hujui, lakini ukijua hata nguvu za kuzagamuana kwa nguvu zinakata. I say David Warioba, labda wewe, lakini tungekuwa tunaruhusiwa kurekodi, mimi ningekurekodia ni kuonyesha jinsi ambavyo waviu tuna chop life. Kiukweli kwa mfano kama mimi sinyanyapaliwi, sijui wa wengine. Mimi my baby analamba mpaka unyayo. Tungekuwa tunaruhusiwa kurekodiwa, ningekuonyesha uone venye mtu ana chop life, mtu anamchop mviu. Kwa hiyo mtu akijua kwamba mtu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi haimaanishi kwamba anajisikia vibaya kufanya naye mapenzi. No. Ukimpenda mtu kweli,
unajisikia burudani, raha moyoni. Nawapenda sana. Stay safe and bye bye. Watu wa Mungu.